kujua kwa limegusa watu na kuwaletea mengi ya mema katika maisha yao, kuboresha maisha yao. Hivyo jina watu kwa nalicha mimi kwa mapenzi. Na aliwahi kuzungumza na Zura Yunus, BBC, kusili jina. Akasema kwanza watu wazifanya kama mchezo mchezo kilibadaye, likawili jina mzee Ruksa, wanaliita kwa mapenzi walikuwa naye kwa Mungu. Kwa hiyo watu. Da, sawa. So,